Kauli hiyo ya Mheshimiwa Mpina imekuja baada ya zoezi la kufanya usafi katika wilaya mpya ya Kigamboni lililohudhuriwa na viongozi mbalimbali na wananchi wengi kujitokeza, huku baadhi ya wavuvi wakiendelea kufanya kazi za uvuvi kama kawaida. Tunafanya usafi sisi, lakini mnaweza kuona wananchi wengine wako hapa wanafanya shughuli zao za uvuvi, na wale wana mchango mkubwa sana wa uharibifu wa mazingira, wa uchafuzi wa mazingira. Lakini sasa sisi tunawasafishia wao, alafu wao wanaendelea na shughuli zingine. Mkuu wa wilaya, wachukulieni hatua watu wote ambao hawashiriki swala la usafi. Na wengine wanadhani kwamba kufanya usafi huu ni swala la hiari, ni swala la kisheria, na mtu asiyeshughulika na usafi achukuliwe mkondo wa sheria huko pale. Sheria zetu ziko pale na sheria ndogo mnazo, mwachukulie hatua, ambapo ni pamoja na kuwapiga faini kubwa. Akizungumza wakati wa zoezi hilo la kufanya usafi, mkuu wa wilaya ya Kigamboni Bwana Ashimu Mgandilwa amewataka viongozi walio chini yake kuhakikisha watu hawatupi taka ovyo, hususa katika fukwe za bahari, na kuahidi kutoa shilingi 50,000 kwa yeyote atakayebaini mtu anatupa taka ovyo. Atakayetoa taarifa mtu anakuja kutupa taka huko, mkuu wa wilaya atatoa 50,000. Na tuliomba shughuli zote zisifanyike. Na leo nafikiri mtakuwa mashahidi, kuna watu wawili ambao tayari nimewakamata na kuwaweka ndani. Sisi tunafanya usafi, wao walikuwa wanaendelea na shughuli zao. Sasa ni waombe wananchi, jukumu la usafi ni la kwetu sote, sio la mtu mmoja, sio la mkuu wa wilaya, sio la naibu waziri, ni la kwetu sote. Sasa tushirikiane kupambana na hawa watu wanaokuja kutupa taka huku. Tupambane na yoyote anayetupa taka, tutoe taarifa, tuweze kumchukulia hatua za kisheria. Akielezea hali ya usafi kimkoa, katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam Bi Theresia Mbando amesema toka serikali kutangaza rasmi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kuwa siku ya usafi nchi nzima, serikali ya mkoa wa Dar es Salaam imepanga kila Jumamosi ya wiki kufanya usafi katika maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na kuwataka wananchi kuitikia wito huo ili kuifanya jiji la Dar es Salaam kuwa safi. Tunaendelea kuhamasisha wananchi, kila mmoja aweze kushiriki kwenye zoezi la usafi. Na ndio maana kwa mkoa wa Dar es Salaam, badala ya kusubiri wiki ya mwisho ya mwezi, Jumamosi ya mwisho wa mwezi sisi tunafanya usafi kila Jumamosi. Ndio wito ambao umeshatolewa, na wananchi wanatakiwa kupokea hilo na kuendelea kufanya usafi kila Jumamosi katika mkoa wa Dar es Salaam. Ni wakazi wa wilaya mpya ya Kigamboni wakiwa wamejitokeza kwa wingi kuitikia wito wa kufanya usafi kama ilivyoamliwa na serikali kwamba kila siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi ni siku ya kufanya usafi, ambapo wito na kauli mbalimbali zimeweza kutolewa na viongozi kama ambavyo umeweza kusisikia. Kutoka hapa katika wilaya mpya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.